msikilizaji na mtazamaji wa Kangwana Media, popote ulipo, najua ni namna leo watu wamesubiri mechi ya leo. Utaambiwa ya kwamba leo ndo leo, siku wanyani ukufa, miti yote uteleza. Lakini kikubwa leo hii nipo mashinani kuangazia mechi, mashabiki kutokana wanapeana hisia zao kivipi, kwa sababu kuna mechi, nazungumzia mechi ya Chelsea dhidi ya mwana Manchester City katika mechi za klabu bingwa barani Ulaya, ni finali. Na kumbuka tayari kutoka jiji la Manchester United walipoteza katika mechi ya Europa, kwa hiyo sijui kama leo tena jiji la Manchester linakubali tena trophy kuelekea upande mwingine au la. Lakini nao mashabiki wa wili watatu, kabla niweze kutamatisha hapa, ambao angalau wananipa ule mchango wao kuzungumzia mengi, mechi itaendaje, jina wanakuita nani? Majina wananiita Kibiriti kutoka Kise Planet. Kulingana na hiyo meji, mimi nimeona hiyo Man City, mimi naona inasinda. Inasinda. Sasa ikisinda, sasa kikombe ni Man City. Sasa mimi kulingana na maoni yangu, Man City wafaa ile nguo yao ya kawaida, ila kara isijui. Lakini Man City kasinda. Wanakuita ndio. Si nilikwambia mimi ni Kibiriti kaki. Kibiriti. Yaani kwa wale ambao tuelege lugha ya nyumbani ni kama kwa kizungu. Kwa kizungu yani ni kama ile kitu mnawashia moto. Na kwa sababu mimi ni moto. Mimi ni moto Chelsea, yani Man City tasida. Ana maoni ya kwamba leo iwapo City watavalia mavazi ambao wanapenda kuvalia nyumbani, watapata ushindi wa magoli mangapi? Man City leo itashinda goli 5. Goli 5 kwa ngapi? Kwa nogo. Yani anamaanisha kwamba atapata ushindi wa mabao 5-0 wanapocheza katika mechi zao za finali, mechi ya leo ambayo inaangaziwa sana. Wengi wanapenda sana, na mitandao hisia mbalimbali zimekuwa zikirushwa pale na hapa kuangazia mechi hiyo. Haya, kuna mwingine hapa, jina unakuita nani? Mimi, kwa majina yangu naitwa Mr. Mrimbojo. Tuko kwa hii uwanja kuangazia maneno ya michezo mbalimbali. Angalau tuone kuona watu wetu ambao wanacheza mpira na wachezaji mbalimbali wameifuati ile maneno ambayo inastahili. Na kuzungumzia tu kwa kiduju, yani kwa udogo kabisa, kuna mechi leo hii, vijana wa Chelsea dhidi ya City. Na unajua mechi ya mwisho Chelsea alikuwa amepata ushindi. Sijui leo tena City atakubali kunyang'anywa ama itakuwaje? City wezi kakupali kwa sababu mara ya kwanza unajua walipiwa mabao 3 bila. Na leo sioni kama itakuwa hivyo. Na labda ukizungumziaje labda mechi hiyo ya Chelsea na Man City, kuna wale vijana ambao unawapa fursa mbalimbali waweze kupiga, ama kuna wale ambao unatarajia waweze kupachika wavuni, kama unavyosema kwamba vijana City wanatarajiwa kupata ushindi, katika City unampania yupi apate kupata kufunga goli? Kwa kweli siku ya leo naona kama City ipate hiyo uwanifu ya hiyo kombe, alafu City iweze kushinda. Ndio. Alafu wajua kutamatisha ni michezoni, na vile vile tunaangazia burudan teketeke. Sikia kama kuna mwingine hapa. Wanakuita nani jina? Alibanguza mwizi kijana. Alibanguza mwizi kijana. Majina magumu hayo, lakini nitakufahamisha Kangwana. Sitapenda tena kuatamka. Wewe shabiki wa timu gani? City, Chelsea? Chelsea. Na leo unaonaje mechi itaendaje labda? Jelizo itamaliza mtu. Itamaliza mtu. Kwa kichapo cha ngapi labda? 15 hivi. 15 unamaanisha kwamba umetutanganya. Anamaanisha kwamba kila mtu atapiga goli. Kila mtu. Alafu wengine watokeje apige wengine. Hata mashabiki wanaweza funga. Sawa, Man City inaitafunga sasa mpaka ifike 25. Hawa ni vijana wenye buruda, lakini nakwambia kwa sijui kama kuna mna mtandao wa YouTube labda pale ambao unafanya michezo huko uko nayo, unaitwaje labda? Kisi Planet, kwa sachi hapo watupate. Kisi Planet, eh? Kwa hiyo Kisi Planet hapa mnafanya nini labda? Si tuna kitu ya kufurahisha watu, kutumbuiza watu. Mnaigiza? Tuna dance kidogo, tunaruka kama nyani, alafu watu wanakuja, alafu zonga kichini kidogo. Ndio hayo maoni ya mashabiki kuangazia mechi ya leo, na mechi ambayo tunaangazia hii leo si nyingine bali ni mechi ya Chelsea dhidi ya Manchester City. Kangwana Media kwa hisani ya
michezo. Yaani Gogo la Sporti, huyu ni Kagwana the boy kutoka maeneo sitakufahamisha kwa sababu tayari wewe mtazamaji unafahamu. Sina la ziada, sina la kuamba, sina la kusema lingine. Lakini tukutane pale kuanzia mida saa ngapi? Nazungumzia mida ile ambayo watu watakuwa wote macho kwa runinga na masikio kwa redio. Tutazungumza mengi. Ikifika hiyo wakati nitakuwa nakupa kila update kwa mechi inaendaje. Kutoka kwangu mimi sina la ziada, Kagwana the boy. Kwako studio.